no yothe ya mehaririria ma mathiko ma njamba ya maumau niwe brigadier John Kiboko mwena wa ngorika nyandarua ni matirihitwo ndumiriri ino irekereirio ni munini wa county commissioner thiini wa county ino niwe Geoffrey Ithai thutha wake uthurima mehaririria mau ukinyiriria ati ugitiri ni mugacirithie na njira iria yagireire ni marehoka kwambiriria tha imwe nirio andu magakorwo mikinya ni undu wa kuhurukia uyu wari munene kana uyu wakorirwo akirwirira hingo ya maumau niwe Mr. John Kiboko. How is that? Majina naitwa Geoffrey Kithinjithai, Deputy County Commissioner, Mirangine. Misa itakuwa pale Ngorika Secondary. Na tume provide security all that distance from the venue ya mahali kutakuwa na misa. Alafu kesho asubuhi tunatarajia tutaanza kufika saa moja asubuhi. Ndiyo swanzo utaratibu ambao tutatarajia misa itaanza munda wa saa ine. We will have a number of VIPs ambao pia tumewa provide na security. Security coverage is done. Utaratibu umewekwa, tutaanza asubuhi. Kutakuwa na barabara zile zitatumika na magari. Kutakuwa na barabara moja itatumika na raia wa kutembea kwa mguu. And now that we know the security coverage is well and done, then tutakuwa tayari kuwa guide na kuhakikisha kwamba utaratibu ule tumeweka umefuatwa. Idadi wale tutakuwa nao pale kwa misa itakuwa zaidi ya 4,000. Seating capacity ile tumeweka ni 3,500. Tunatarajia hata 1,000 wakiongezeka tutaweza kuwa na nafasi ya kukaa pale, sababu tuko na primary school na secondary school ya Ngorika ambayo is well and sufficient to. Na tukaikiuga John Kiboko arohuruka.